Kwanza nijifungulia njia nikiwa napeleka hospitali. Na bahati mbaya akapitiliza kafa. Alikuwa kwa jirani yetu hapo alikuwa anaitwa mke wa Maiko. Nesi alimwambia ukazalie wende wapi hospitali kubwa. Lakini alichelewa nasikia alikuwa na pressure. Alikufa wakati bado hajajifungua. Basi yule dada yeye alivyojisikia tu kuumwa na uchungu akaona basi ngoja nifanye nini? Nitulie tu huko nyumbani. Kabidi pale amezidiwa na kupoteza maisha yake. Mnamo mwaka 2011, mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani kupitia benki ya maendeleo ya Ujerumani KFW walianza utekelezaji wa mradi wa kuwasaidia wajawazito walio na uwezo mdogo kiuchumi kwa kuwapatia bure kadi za bima ya afya kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kama vile ninaweza nkaja hapo hospitali hela nkawa sina na kadi yangu ingawa napata huduma kama kawaida. Kadi zitakazowezesha kupata matibabu kipindi chote cha ujauzito na miezi mitatu baada ya kujifungua. Lakini pia kaya zao kupatiwa matibabu kwa kusajiliwa bure kwenye mfuko wa afya jamii CHF. Uwezo kawa na uchumi mzuri muda wote. Lakini na imani pale ninapokuwa uchumi wangu umeyumba afu matatizo yamenitokea, nina uhakika wa kupata matibabu. Mradi wa KFW unalenga kuhakikisha Tanzania inafikia malengo ya milenia ya mwaka 2025 ya kupunguza vifo vya mama ujawazito na watoto wachanga nchini. Kwa sasa, mradi huu unatekelezwa kwa majaribio katika mikoa ya Tanga na Mbeya. Mradi huu unatekelezwa Mbeya na Tanga kwa sababu kwanza ni serikali. Walikubaliana hizi serikali mbili ya Ujerumani pamoja na serikali yetu ya Tanzania walikubaliana kwamba tuanze mradi wa majaribio kwa ajili ya kutoa huduma kwa kina mama wasio na uwezo ambao ni wajawazito katika mikoa hii miwili. Bima ya afya inaweza kusaidia watu maskini kupata huduma bora za afya. Katika mradi huu, serikali ya Ujerumani kupitia benki ya maendeleo KFW pamoja na NHIF wanalenga kutoa bima kwa wajawazito wasio na uwezo na watoto wao katika kipindi muhimu cha ujauzito, uzazi na mara baada ya kujifungua. Kwa hiyo mama anapolipia inakuwa yeye, mwenza wake na watoto chini ya miaka 18. Hao sasa ndio wanapaswa kuhudumiwa. Kupitia mradi huu kina mama wajawazito wanapata huduma za kupitia mfuko wa taifa bima ya afya toka wanapoanza ujauzito wao wanapojifungua hadi kipindi cha miezi mitatu. Hivyo basi mtoto anafaidika pale kuanzia kipindi cha mwaka wake sifuri hadi miezi mitatu. Lakini mjamzito anafaidika toka anapoanza ujauzito wake hadi anapojifungua na kuongeza kipindi cha miezi mitatu ambayo mtoto tayari pia anakuwa amefikisha miezi mitatu. Ni jamii yenyewe kulingana na mazingira walionayo wanasema wao kulingana na hali ya kiuchumi wanaweza wakachangia kiasi gani. Viwango vya uchangiaji viko kati ya shilingi 1000 kwa maeneo ya halmashauri za miji viko kati ya shilingi 5000 mpaka 20000, lakini kwa maeneo ya mijini, kwa sababu mijini kuna huduma ambazo kiwango chake kinaenda mpaka ngazi za hospitali nyingine kubwa zaidi, unakuta kiwango kwa maeneo ya mijini kinakuwa ni kikubwa zaidi. Na anapolipia analipia kwa kipindi cha anapata huduma za matibabu mwaka mzima. Mradi huu ulianzishwa kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma bora za uzazi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuna kuwepo na vifaa tiba vya kutosha katika vyumba vya kujifungulia. Lakini je, kabla ya kuanza kwa mradi huu, hali ya upatikanaji wa huduma za uzazi hasa katika mkoa wa Tanga na Mbeya zilikuwaje? Pale zamani tulikuwa tunahangaika, mara nyingine walikuwa wanabeba mwenye mianzi kuwapeleka sehemu za mbali ambako kwenda kuzalia au kwenye wakunga wale wa zamani wetu wa mila wanawake. Sasa mkunga wa jadi wanaotoka huko wanaonijua mimi amezidiwa na mimi ni mzee wa njiani. Nyumba yangu iko njiani.
Sasa ameamua niingie hapa kwa bibi anisaidie kwa kwa uchungu mezini. Tunakuwa tunachoshwa sana. Wanatushika, wana yani hata muda kama bado wa kusukuma anakuambia usukume, usukume. Unachoka hata kabla ya kuzaa. Akikaa kama siku sita au wiki ndani ya nyumba. Sasa hapo najua tu kwamba wameshindwa ndio tunamchukua tunampeleka hospitali. Kabla huu mradi haujaanza, tulikuwa tuna changamoto kubwa sana, hasa tunapokuwa hatuna dawa ya kumpa huyo mjamzito, hasa tunapokuwa amejifungua, anahitaji kupewa dawa, kwa mfano antibiotics, au tunahitaji kumfanyia operation, na hiyo dawa hatuna, kwa hiyo huyo mama anahitaji kujinunulia yeye mwenyewe. Sasa, iwapo yule hana uwezo wa kununua, itampelekea aweze kuingia tena kwenye complications zingine kama kupata sepsis, na itampelekea kukaa sana hospitalini kwa sababu ya ukosefu wa zile uwezo wa kununua dawa. Kipindi cha nyuma, mfano kama hivi madaktari wakiniandikia dawa, inabidi nikanunue au vifaa vile vya msingi ambavyo wajawazito wanatakuwa waje navyo, inabidi niwe navyo, niwe nimevinunua, nimekuja navyo. Tulivyokuwa huko nyuma tulikuwa tunajifungulia nyumbani. Na baada ya kujifungulia nyumbani unashangaa mwingine amekufa. Baada ya kwamba msaada ulikuwa hamna. Ilikuwa kwenye muda wa saa 8. Nikakuta kiuno kimekatika. Kutembea hapo nashindwa. Hapo nikajitahidi, nikajaribu kujikongoja. Nikatoka nje, nikajisaidia, nikaingia ndani. Kutembea nashindwa, nikawa natambaa. Baada ya kufika mle ndani, akasema wewe bwanangu, ya kweli hapa nimezidiwa. Kasema sasa nataka kufanya nini? Haya, mtoto yuko karibu. Nikakaa, nikajitayarisha, nikakuta nani, kuna nani inakuja kwamba hapa sukuma. Nikasukuma, nikakuta ile nani dalili ya kwanza ikatoka. Na kile kinanicha kile cha pili kile kinatoka. Kasema hapa nimemaliza kila kitu. Hospitalini hapa kuna nani, kuna njia nyingi. Shangaa kajifungulia nyumbani. Mtoto hajapata chanjo yote ile. Wakisha mwambia kusema nenda hospitalini kama nani chanjo, anaogopa zile gharama. Kimwambia labda kusema ukijifungulia hospitalini bila nani, ukijifungulia nyumbani kama mtoto hajapata chanjo aina yoyote ile, anaogopa kuja hospitalini kama atamtoza hela nyingi. Na maana anaendelea kukaa naye nyumbani, mtoto anapata madhara mengine. Nilijifungulia watoto hao wanne nyumbani kwa sababu huduma ya afya ilikuwa ni mbali sana. Hivi majuzi tu tulipata mama ambaye ametoka mbali kidogo, na mama huyu alijitahidi kujifungulia nyumbani lakini ikashindikana. Tulivyompokea yule mama, tukamfanyia upasuaji wa dharura kwa maana emergency cesarean section, na kwa bahati mbaya tulimkuta yule mama kachanika kizazi. Hii inatokea mara nyingi wanapojitahidi kuzalia nyumbani, wanakaliwa na wakunga wa jadi, umeona bana. Lakini kwa bahati mbaya zile process wanazozifanya unakuta mama anapata madhara kwa maana ya kuchanika kizazi, kwa lugha ya kitaalamu tunaita ruptured uterus. Kwa hiyo tulikuta uterus imechanika vibaya sana, kwa hiyo tulibidi tuondoe kile kizazi kuokoa maisha ya yule mama, kwa sababu alipoteza damu nyingi sana. Mwanangu mmoja pale nyumbani tulikuwa tunamwambia bwana mpeleke mke wako wapi, na kwanza alikuwa anaenda kupima kliniki. Kaenda kupima, akapima kwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mwezi wa tano, kaja kutokea. Yule nani, kiongozi yule, anayehusika kwenye nini kwenye kituo kile. Akamwambia wewe, nenda kwenye kituo kikubwa kwa sababu mke wako ana matatizo. Akasema mimi mke wangu bwana tazaa tu. Wewe nimpeleke kwa wale nani wakunga. Basa kampeleka, majibu yake, akajifungua, akapata matatizo yeye mke kafa na mimba. Mama mjamzito anashauriwa kuja kujifungulia kwenye kituo cha kutolea huduma kwa sababu swala la uzazi na kujifungua linaambatana na matatizo ambayo yanaweza kumkuta. Na tunafikiri matatizo atakayomkuta kama yuko sehemu nje ya hospitali, matatizo atakapotokea itakuwa ni vigumu wao kuyarekebisha kwa haraka. Na vile vile akija kuzalia kituoni atapata elimu ya jinsi gani ya kumlea yule mtoto. Atakapojifungua kule hajui kama kunatakiwa chanjo mtoto atakapojifungua, yule mtoto apate chanjo. Lakini akija hospitalini ataambiwa huyu mtoto anatakiwa apate chanjo
na anatakiwa amlishe vipi wakati wa utoto wake. Kwa hiyo atapata elimu yote ya kumlea mtoto wake, usafi wa mtoto ili asipate magonjwa ya kuambukiza. Nilijifungua nikiwa mimba miezi 7, naye nilijifungulia zahanati ya Kapugi. Nilipata faida sana nilipoenda kujifungulia hospitalini, kwa sababu najua ningejifungulia nyumbani, elimu jinsi ya kumtunza huyu mtoto nisingeifahamu. Mtoto anazaliwa amenyongwa na kitovu, mtoto anazaliwa anashindwa kupumua. Hayo yote yanaweza kutatuliwa kama mama yuko kwenye mazingira ya hospitali. Mkunga wa jadi hatajua huyu mtoto atakuja kwa njia gani. Mwingine atatanguliza matako, mwingine atatanguliza mkono, mwingine kitovu, ambavyo si rahisi kupata huduma zile za kitaalamu kuweza kupata mtoto aliyoko hai. Kuna wengine mimi niliozalisha wameanza miguu kama mbuzi. Umesikia? Lakini naingiza mkono. Baada ya kuingiza mkono najua kwamba huyu amekuja kihatari. Maana mtoto yote anaongoza kichwa. Kwa nini huyu ameongoza miguu? Utawezaje kumgauza? Nawe huna somo lolote. Sasa kama uchungu unakuja, namchukua mtoto ametanguliza miguu lakini anazaliwa yuko hai kama Mungu amependa lakini. Ndiyo, wakunga ajadi wanawasaidia, hatusemi kwamba wasaidie. Lakini sio rahisi kugundua tatizo mapema kwa yule mama. Hawezi kujua yule mama labda na dalili za kifafa cha mimba, vitu vya kugundua kitu hicho hana. Hawezi kujua labda sijui ana tatizo gani, labda magonjwa ya moyo kwa mama mjamzito, hawezi kujua. Yule mtoto yule ndikuwa msibani. Yule mtoto ni mtoto ashura amepewa mimba, akaamkwa na kifafa cha mimba. Tena hatujajua kwamba atakuwa vile. Sasa akikujia hapa nyumbani, lazima uende hospitalini ukawaleta waganga hapa. Utamchukua kivipi? Maana ule nani hii bude kifapa cha mimba mtu anaanguka, si ndiyo? Utamweza? Mtoto wangu wa kwanza nijifungua salama. Nikahudhuria kliniki kama kawaida. Mtoto wangu wa pili nao nijifungua salama. Nikahudhuria kliniki kama kawaida. Hawa na wenyewe nilihudhuria salama kliniki, lakini sasa nilipohudhuria salama kliniki, daktari niambia wamekaa vibaya, inabidi kufanyia operation. Kwa ndio maana nikafanya operation. Ukijifungulia hospitali unaweza kujiokoa hata mwenyewe, hata watoto wenyewe unaweza kuwaokoa. Ukijifungulia nyumbani unaweza kujipatia matatizo mengine tofauti na hospitali, kwa sababu hospitali kunakuwa na msaada wa haraka sana. Kama mimi ni mmoja wa watu wenye matatizo, ndio maana nimekuwa kwenye odi hii hapa. Maana mimi matatizo yangu bila kulala, na maana mimba nyingi zimeharibika kupitia bila bed rest. Kwao ningekuwa kama nalala nyumbani zingekuwa zinaharibika nyingi. Mfano kama mimba ya kwanza nilikuwa sijagundua chochote, kwao nilikuwa nipo nyumbani na iliharibika, nikuepo kule na ilitoka. Lakini faida ya kuja hospitali hapa, wamenilaza na manufaa yake ninayaona kwamba nawapata watoto. Ndio mpaka leo na watoto wawili wapo nyumbani. Huu mradi unaitwa ni KFW. Gharama zote ndo faida yake, unatibiwa na huu hii kadi yako sasa. Sawa? NHIF ndo unakuwa unatibiwa gharama zako zote. Ya hata utapomaliza kujifungua, zile gharama nyingine sasa si sio mjamzito, zinaendelea kutibiwa na hii kadi. Ulipi chochote, ukiachia wewe tu mwenyewe kupata matibabu mwaka mmoja zaidi, utakuwa na tegemezi wako, aidha mume wako, watoto wako. Unachotakiwa wewe unaleta picha. Unaleta picha zako, ushaleta picha, sisi tutawaandalia nini? Kadi. Kwanza mama atakiwa aanze kuhudhuria kliniki. Anapohudhuria kliniki ndio tunamuelimisha kuhusu mradi wa KFW. Ni mama yule ambaye amepitisha siku zake zaidi ya mwezi mmoja, na atakapokuja kupima hapa huwa tunapima mkojo. Tukishapima mkojo tukihakikisha kule mjamzito, yule mama anaingia moja kwa moja katika huu mradi. Wakati pia tunaandaa mradi huu, tuliandaa vigezo vya kuweza kuwatambua hawa akina mama. Kigezo kimoja wapo ni kile cha kuangalia eneo kwa ujumla wake na hali ya kiuchumi ya lile eneo. Kwa tunapoona wilaya au kijiji au kata hali yake ya kiuchumi sio mbaya, na hizi taarifa tulizipata kutoka kwa maafisa mipango wa hizi wilaya, basi lile eneo tunalichukua wote. Kwa hiyo akina mama walioko katika lile eneo wanapata hizo huduma bila kujali mambo mengine. Kuna fomu maalum ambayo inajazwa ya kumtathmini huyu mama yuko uwezo wake ni kivipi kiuchumi.
uko chini au uko wakati au hajiwezi. Kwa hiyo ile fomu ikishajazwa mwisho wa siku inatoa majibu pale kwamba tunajua mlo wake, kipato chake kwa siku, ile fomu inakuwa na inaelezea hivyo vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajumlisha zile ambazo tunazozihitaji kuona kwamba anaingia kwenye upande gani, wa mwenye uwezo au asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo yule anaingia kwa asiyekuwa na uwezo tunamuingiza kwenye mradi, na yule aliyekuwa na uwezo anaendelea na shughuli zake. Lakini kwa zile sehemu za pembezoni zote niweze tu kuhakikishia kwamba wote karibuni sehemu za pembezoni wamechukuliwa kama ni geographic, ambao kwamba ni eneo ambalo hawana uwezo. Katika ile fomu yetu ya vigezo ina maswali kadhaa ambao unamuuliza mama, na ile maswali yale yako kinamba kwamba nyumba 1, 2, 3, nyumba ya nyasi, nyumba ya bati, au maji kwamba anachota kisimani au ana bomba ana nini. Kwa pale unaangalia kwamba kama ana bomba ina maana ana uwezo, au kama nyumba yake ni nzuri ina bati imezekwa na simenti nini safi, ina maana uwezo wa kujikidhi, ina maana uwezo wa kujilipia yani huduma za afya, yuko vizuri. Tunamjazia pale, tunachukua namba zake za simu, jina, mwaka gani kazaliwa, labda jina la mume wake na mtu mwingine wa karibu, pamoja na namba zao za simu. Baada ya pale ataambiwa tu ndani ya wiki moja awasilishe picha ili atengenezewe kitambulisho ambacho kitakuwa kinamjulisha kwamba yeye ni mwanachama wa mfuko wa afya jamii. Kadi ile nilipata baada ya kuwa na ujauzito, na nilipoipata kadi ile nilipiga pamoja na wategemezi wangu wanne, mimi na bwana wangu, tukawa jumla ya watu 6. Na baada ya kujifungua mpaka sasa kadi ile bado tunaendelea kuitumia pamoja na kaya yangu. Kule nyumbani sina kitu, sina ng'ombe wala kuku. Sijui ningefanya fanyaje kwamba ili nipone, ili nitoe gharama. Si ningeuza viproti ili angalau ni wanitoze ili nitibiwe. Hii kadi ya bima nilipoipokea mimi nikaambiwa pia na familia itibiwe bure. Ndio tukaja tukajiandikisha pamoja na familia, kwa kweli tunatibiwa bure. Ukitumia huduma hii kuna faida, kwanza hununue vifaa, pili utakuwa una wasiwasi yani kwamba kujifikiria kwamba ikifikia wakati wangu vifaa mimi sina, inabidi nikanunue vifaa, sengine ule uwezo hela huna, maana ni 10,000 na sasa. So, ukija huku kishaandikishwa kianza kliniki, ukiandikishwa ukipewa kadi chako unapewa vifaa vyako bure, unahudumiwa bure. Baadaye kama hivyo kujifungua unahudumiwa bure na mumeo na familia yako. Unapopata na tatizo inatakiwa kwanza utafute hela ndio uende. Sasa huo muda wa kwanza kutafuta hela unakuwa pengine unaweza ukapata matatizo mengine zaidi. Lakini ukiwa na bima hiyo wewe ni kujibeba tu kwenda hospitali na ukasaidiwa. Imenirahisishia sasa hivi maisha kwa ajili ya kwanza ni vipimo na dawa. Kwa sababu sasa hivi ukienda hospitali ya kawaida kama huna ile uwezo ukatakiwa hela nyingi, na sengine na uwezo wako ni mdogo, umeona kama ni mtoto anauma inakuwa afya yake inapozidi kunini, wewe mwenyewe hela huna mpaka ufanye kazi upate hiyo hela, na mtoto ndo nini azidi kama ni maradhi azidi kutambaa mwilini. Toka nimefika hapa ningelipia labda hata kitanda, dawa nimepewa bure, sijalipia chochote mpaka sasa hivi. Kuna vipimo ambavyo ni gharama, kwa mfano ultrasound. Ultrasound nilivyoenda nimeangalia, lakini kwa kuangalia ile gharama katika zile fomu za bima afya nimeona ni shilingi 20,000. Sasa kupata shilingi 20,000 kwa ghafla na unaumwa inakuwa ni ngumu. Kwa ni faida moja wapo pia kwamba nimeweza kupata ile huduma ya ultrasound kupitia ile bima ya afya kwa haraka zaidi. Kwanza mimi ninatoa shukrani kubwa kupata hii kadi, kwa sababu nilikuja Magasini nilitibiwa na nikapigwa transfer niende Korogwe, na kufika Korogwe nilipokelewa kuonyesha tu hii kadi, nilipata matibabu yani ambayo yale matibabu ungegharimu karibuni shilingi 20,000, lakini nilitibiwa, nilipata yale matibabu bure kuanzia dawa, madripu ya maji, kila kitu. Kutoka nimeanza kutumia hiyo kadi ya bima haijawahi tokea kwa dawa hamna au kainunue dawa. Kwa nikitumia hiyo kadi ya bima napewa dawa kama kawaida, kama hivi hapa nimetibiwa na hiyo kadi, wamenihudumia kila kitu. Hadi sasa nataka nitoke wodini leo napewa kila kitu. Mimi kadi imenisaidia kutokana
saa yote nitakapojisikia naumwa au nipo mzima kwenda hospitali sijitii mashaka kusema mpaka niwe na gharama kiasi gani niwe na hela nikiwa nacho nitaenda nikiwa sina nitaenda. Unapoenda kuandikisha lazima uchukue faili na pesa. Hawatoi faili bure, alikuwa anatoa faili bure. Lakini faina wakati najifungua faina sikutoa hata shilingi 10. Vyote nilikuwa yani ninapewa bure tu. Kwa sababu nilikuwa na kadi. Kuna tusaidia vizuri. Tukitaka kutibiwa bure tunatibiwa. Kama dawa zipo steli tunaenda kuchukua kwenye duka la madawa. Kituo chochote nitakachoenda natibiwa bure. Ningekuwa sina hiyo bima, najua ningetoa hela nyingi sana kwa sababu ya matibabu. Na nimefanyia operation najua hela ingetoka. Hapa saa hizi nitatibiwa bure. Kwanza hivi sasa mpaka miezi mitatu natibiwa bure na kuendelea hapo mbele natibiwa bure baada ya kama mwaka mmoja hivi na familia yangu kama watoto watatu au nne natibiwa nao bure. Nisingekuwa na kadi ya bima ya afya, nisingekuwa napata matibabu vizuri, nisingekuwa napewa dawa, nisingekuwa napewa kitanda cha kulalia. Unaweza ukaamka asubuhi mtoto anaumwa anatapika. Sasa nikiangalia sele kumbe na bima yangu. Hebu twende. Nachukua bima ya mtoto na kuja hospitali mwanangu anahudumiwa kama kawaida, anapata tiba narudi nyumbani mwanangu anajisikia raha. Kwa kweli nimejisikia faraja sana. Tunaweza tukugua wote watu siku moja watano. Sasa si watano muda huo wote huo utalipata wapi pesa ili uweze ukaenda ukalipo ukapata dawa ya kununua haipo. Lakini kituo cha afya kile kiweza kusaidia kwa sababu liingia wanachama. Kitasaidia wote wale mtatibiwa bure. Katika kila ngazi ya zahanati kunakuwa na kamati ya afya pale. Na ile ambayo inasimamia uendeshaji wa zile shughuli. Kwa hiyo na maana kumilikishwa, yani maana mwana kijiji mwenyewe anakuwa ni sehemu ya usimamizi wa shughuli za afya. Kwa maana kama atakuwa yeye mwenyewe ni msimamizi basi, ana uwezo wa kukagua zile dawa zitazoingia pale. Ana uwezo wa kutoa maoni kwamba sasa leo tumepungukiwa hii tununue hiki. Kwa hiyo mfuko huu kwa upande mfuko wa afya jamii kwa upande wa vijijini na mpaka mijini una umuhimu mkubwa kwa sababu unashirikisha wananchi wenyewe katika kujihudumia na katika kusimamia huduma zao za afya ili wawe na afya bora kwa sababu afya bora ni mtaji. Umuhimu wa huduma hii ni kwamba kwanza tukiangalia kwa ujumla wake nchi yetu inapigana na tatizo la kupunguza vifo vya kina mama wajawazito katika ile malengo ya milenia namba 4 na namba 5 yanayolenga kina mama wajawazito na watoto. Kwa hiyo lengo kubwa kwa kweli au umuhimu wake mkubwa ni kwamba tunataka tupunguze hivyo vifo na tumeanza na hiyo mikoa miwili ya majaribio ili mwisho wa siku uwezo ukipatikana tuweze kuingia katika mikoa mingine ya nchi ili kufikia lile lengo la Abuja ambalo tunatarajia kulifikia mwaka 2015. Tumeandaa utaratibu katika mikoa hii miwili kwamba vituo vinavyotoa huduma vitapata vifaa tiba ambavyo kwa kupata vifaa tiba kwa hiyo unamwangalia mama tangu anapokuwa amepata ujauzito anapata vipimo stahili mpaka anapofikia hatua ya kujifungua. Kwa maana hiyo tutakuwa tumeboresha huduma kwa hawa kina mama katika maeneo hayo. KFW ni mkombozi, hilo kwanza walielewe na litawasaidia sana kwa sababu wote tunajua sasa tiba ni gharama. Ukiambiwa swala la operation kwa kweli tunaona wanavyopata tabu. Nitolee mfano Pangani, kina mama wengi wakiambiwa wanunue tu ile package za vifaa vya kujifungulia kwa kweli vina gharimu zaidi mpaka shilingi 60 mpaka 70. Sasa akija kijiunga na mfuko, gharama zote hizo zinabebwa na mfuko kuanzia mwanzo wa operation, kuanzia registration, kulazwa, operation nyingine na mama mpaka kutoka. Na bado kuna ofa nyingine ambayo atakayopata kwamba baada ya miezi mitatu tunajua wote kwamba kuna swala la health insurance itakuwa limejitoa, lakini kuna CHF itakubeba tena kwa kipindi cha mwaka mzima. Huu mradi wa KFW kwanza kabisa kwa wananchi wa Korogwe, kwanza nikianza kwa upande wa wataalamu ni motisha. Kwa sababu huu mradi huu unaambatana na usambazaji wa vifaa tiba kwa wateja wetu. Na vifaa tiba vinavyopatikana kwa wataalamu ni kitu cha kujivunia kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira rahisi na wenyewe ndio vitu wanavyohitaji ili kuhakikisha kwamba huduma ile inakwenda vizuri. Sasa hivi tunapata fedha kwa ajili ya kununua vifaa hivyo kupitia ule mfuko wa bima ambao KFW pamoja na mfuko wa bima wa afya wanauendesha. Kwa hivyo ule uwezekano wa kuwa tayari kila wakati
kuwasaidia wale wa mama unakuwepo na unakuwa uhakika. Tuna kaya zaidi ya 1,900 ambazo zimetokana na kina mama walioingia kwenye KFW. Kwa hiyo nikisema 1,900 ina maana pia kuna fedha ambayo inaingia kwenye CHF. Kwa hiyo hiyo fedha iliyoingia mpaka sasa tumeshalipwa shilingi milioni 6.4 hivi. Lakini tunadai nyingine tunaweza tukakaribia kwenye milioni 12. Ambazo hizo tusingeweza kuzipata kama tusingepitia kwenye mradi huu wa KFW. Utekelezaji wa mradi wa KFW katika mikoa ya Tanga na Mbeya umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa mama wajawazito, familia zao na jamii kwa ujumla. Mwanzo kabla hatujapata huu mfuko wa KFW tulikuwa na wanachama kwa maana ya kaya 3,600. Lakini baada ya huu mpango kuanza tumeongeza wanachama 5,427 ambayo kwa sasa hivi kwa jumla ya wanachama tulionao kwa maana ya kaya zilizoko kwenye mpango wa CHF ni kaya 9,027. Kumekuwa na ongezeko la wamama kuja kujifungulia hospitali ya rufaa pale Meta, kiasi ambacho kwa siku sasa hivi tunapata wakina mama kati ya 30 na 40 kwa siku moja. Kipindi cha mwanzo walikuwa wakina mama wapya, kwa sababu kuna wale wa marudio wanarudia na kuna hao wapya, walikuwa wanafika 8 mpaka 10, lakini sasa hivi wanafika kuanzia 10 mpaka 18 kwa siku wakina mama wapya, ukiacha wale wanaorudia. Baada kwanza umradi, kwa sababu umewatuhakikishia upatikanaji wa vifaa vya kujifungulia na umetuhakikishia matibabu sahihi kwa mama. Kwa hiyo mama wameupokea vizuri na wakija hapa wanapata ile mahitaji. Kwa hiyo ile gharama zingine ambazo naenda kanunua hichi na hichi ambacho hakuna, kwa kweli kina mama wanazipata. Kwa hiyo umeleta mwamko na kina mama wamejiandikisha wastani wa mama 10 kwa siku. Kwa hiyo umepokewa vizuri zaidi. Katika mradi huu zimetengwa zaidi ya shilingi karibu milioni 988 kwa ajili ya kununulia vifaa tiba. Na vifaa tiba hivi vitapelekwa kwenye vituo vyetu vilivyo kwenye mikoa ya Mbeya na Tanga ili kuboresha huduma. Kuna vitanda vya kujifungulia kina mama wajawazito viko kwenye mradi huu. Kuna vipimo, kuna vyombo vya kutakasia vyombo vipo kwenye mradi huu. Kwa hiyo sisi tunaona mradi huu ni faida kwa Watanzania. Na mama ambao bado hawajajiunga na bima, naomba wajiunge na bima, maana bima inasaidia. Hata nikienda hospitalini kubwa, hata mume wangu atatibiwa bure, mimi nitatibiwa bure, mtoto wangu kia atatibiwa bure, Faina naye atatibiwa bure bila gharama yoyote. Kina mama jitokezeni ili tuweze kupata hii huduma, lakini vile vile iweze kusaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Na washauri kwamba wanapofika kliniki wanapoambiwa kwamba waandikishe, wasione wanapoteza muda. Waandikishe na wafuatilie zile kadi zao kwa sababu zina faida kwao wenyewe pia na kwa watakapojifungua kwa watoto wao, kwa sababu unapoenda pale wanakuambia tunaomba na mtu mwingine wa karibu. Kwa unakuta hata mume wake anaweza kanufaika kupitia hiyo bima ya afya. Yaani ninawashauri mama wenzangu wajawazito wanaanza na wanaoendelea, wasipende kujifungulia majumbani, waende hospitali wakapata ushauri, kwa sababu kuna maradhi mengine mtu huyajui. Waona tu ukakaa natokea na hiki natokea na huki na hiki, lakini mtu unaogopa kwenda hospitali. Hospitali ukifika unyongo ufanye chochote, unapata maradhi mazuri unarudi zako nyumbani. Mimi kwa kweli ninawashauri wamama wenzangu kwamba wajitahidi kuja ili wapate nao bima ya hii kadi, wapate kupata matibabu bure, wapunguze gharama. Ujauzito ni hali ya kawaida, lakini ni hali ambayo inaweza ikawa na madhara ambayo anaweza akapoteza maisha kwake na mtoto wake. Kwa hiyo ni vyema sana mama mjamzito anapokuwa ametambua kwamba ana ujauzito, basi awahi katika kliniki zetu ambapo watathibitisha ujauzito na itakuwa ni tiketi ya kwake sasa kwenda kusajiliwa kwa mwanachama wa bima ya taifa kwa kipindi cha ujauzito wake. Na hiyo itaimarisha na itamhakikishia uhakika wa matibabu. Natoa wito kwa wananchi wote. Wawajulishe wale wa mama wanaotoka kwenye familia zisizokuwa na uwezo, waende wakaji
waandikishe kwenye vituo vya afya vilivyo karibu nao ili waweze kupata huduma hii hatimaye kuokoa maisha yao, kwa sababu hakuna gharama. Gharama yao sana sana ni usafiri tu wa kufika kwenye kituo kile cha kutolea huduma. Watanzania tufike mahali na kuona kwamba kwa kweli huduma za bima ya afya ndio njia pekee itakayotusaidia kuhakikisha kwamba tunapata afya bora. Kama huna fedha taslimu, unaweza kupata huduma hiyo vizuri tu bila matatizo, kwa sababu ulishachangia kabla hujaugua.